Wewe James, unafanya nini kwa nyumba saini unafaa kuwa hapo tukienda ngambo kusoma? But the airport is not around. Ongea Kiswahili. Wacha kuongea kilengesa mingi, muone. Nasema nilikuwa naenda lakini nimeona kwa barabara airport haiko. Ati airport haiko? Kwani airport imeenda wapi? Nilikuwa kwa barabara nikienda nikona maandika signpost hapo ati airport left. Sasa nikajua nitarudi huko ikisharudi. Niliuza ng'ombe kusomesha mbuzi. Sasa hii ni mtoto aina gani? Toka hapa kauende huko kabla sijakutandika umbo wewe. Mjinga mtoto wengine sijui nakaaje.